Wewe kwa muda mwingi watu wamekosa kukuelewa. Wanafikiri wewe ni mtu wa fujo. Watu wa fujo tunawajua, na watu ambao wanatakia mema hii nchi tunawajua. Na wewe ni mmoja wa wale ambao wanataka mambo mazuri katika hii nchi. Ndio maana umeona nchi inaenda vibaya. Ukasema wacha tusitishe maandamano ili watu wazungumze. Lakini ninajua safari hii ama wakati huu upande ule mwingine mko na njama ya kusambaratisha yale mauiano ambayo yanatakikana. Mimi nataka niwaambie namna hii. Kama mnataka amani na nchi hii endelee, acheni baba Raila Amolo Odinga aongee na Rais Samoei William Ruto ili waweze kukomboa nchi. Nyinyi wengine fanyeni heshima na baba Raila Amolo Odinga. Hata kule kumtukana, ule uhuru wa kumtukana, kama si yeye kupigania uhuru ule, hungeweza kumtukana wewe. Fanyeni heshima na mzee ambaye ametoa maisha yake kutuweka pale tulipo. Hata Rais Ruto mwenyewe anaweza tu kumuita Raila mzee wa kitandawili, lakini hajamtusi hata siku moja. Wewe ni nani ukaweze kumtukana Raila Odinga? Lazima muheshimu. Na kama hamtaheshimu, tutawalazimisha muheshimu. Na sisi kama wapwani, umefika wakati sasa hii mambo ya kusema tumeachwa hapo. Ni tuungane sasa, mumeona dalili. Mumeambiwa nchi hii ni kampuni na watu wana hisa. Ni lazima tuungane kama viongozi wa pwani, tuongee na sauti moja ili tuweze kuheshimika. Manangu manangu rendaze. Kwa hivyo mimi naunga mkono na tunashukuru baba kutupatia dada yetu Amina Mnyazi kuwa katika ile jopo la kuzungumzia mambo ya amani ili watu waweze kufanya kazi pamoja. Umetuheshimu na tunakushukuru. Hii mambo ya huyu shetani anaitwa Makenzi, mimi nataka niulize serikali, kitengo cha jinai na kitengo cha ujasusi, mlikuwa wapi siku hizo zote tangu 2005 Makenzi akiua watu? Mlikuwa wapi? Na ni kwa nini huyu Makenzi akishikwa mahakama inamwachilia? Watu wanatumia dini kujitarisha, manazi tajirisha. Ati siku hizi ukipeleka gari ndogo kama wewe unajiita pasta, ati ni unaonekana usi pasta mzuri. Maana hili kama gari mabomu mabomu. Na kazi yao ni kuibia mwananchi. Wacheni kutumia Biblia kudhulumu wananchi wa Kenya. Mimi juzi baba kule, kuna mzee kule Kaloleni tulimtia ndani. Ati alienda kanisani akaambiwa alale na mtoto wake kisichana ndo apate awe tajiri. Ni ushetani au ni mambo ya dini tena? Tunasema kama serikali haifichi chochote kuhusu mambo ya Shakahola. Manake mkizuia watu kuingia, mkizuia waandishi wa habari kuingia, tunaanza kuwa na wasiwasi kunaendelea nini. Gavana Mungaro, wewe panga kama gavana na sisi viongozi wa Kilifi, viongozi wote, ni lazima tuende Shakahola tukajue kunaendelea nini pale ndani. Shakahola iko Kilifi, viongozi wa Kilifi ni lazima wahusishwe na ule uchunguzi ambao unaendelea. Maanake sisi ndo tunajua nyumba yetu kuna namna gani, ama sio? Lakini kama mtasema waandishi wasiingie, Raila asiingie, viongozi wa Kilifi asiingie kule ndani, tunaanza kuwa na alama ya kuuliza. Tutakuwa na alama ya kuuliza. Kwa hivyo wacheni wananchi waambiwe otamafakare mnaziani kaheri. Zombira nazo zinalindwa. Haya makaburi yanalindwa kweli? Wangewalinda kabla hawajakufa. Alani viwangaona manoni. Kwa hivyo wacheni wanahabari waingie watueleze ni nini. Na sisi wanasiasa
hasa wale upande wa upinzani, wacheni kujipiga vifua. Mutaharibu inchi na maneno yenu bila kuyapima. Baba tu anauliza maswali kidogo na kamuzi mabuga zigizia. Amesema zile ahadi zilizowekwa zitimizwe. Mulisema unga utakuwa shilingi sabini, uye sabini. Ndojo sojo. Mukasema watoto watasoma bure, ndojo sojo. Mukasema mafuta itarudi chini, ndojo sojo. Haya kuuzajo hana makosa. Inonzale na manyachama. Kwa hivyo sisi tunaambia serikali ahadi zenu mulizotimiza, ndio baba anauliza muzitimize. Na akiuliza hivyo ni haki yake kama Mkenya na mzalendo, na ni lazima aheshimike. Mnamuka ndani? Acheni kutusi baba. Na baba wale ambao wanakutusi wasione ati tumenyamaza wakafikiri sisi ati tunaogopa. Tukianza mutashindwa na kuzima moto. Kwa hivyo tuofanye majadiliano na tuombe amani, tuombe familia marehemu, tuombe marehemu roho yake Mwenyezi Mungu aweze kuiweka mahali pema peponi. Haya heremu Giriama, nilage nisilage? Nilage nisilage? Na mala niambe vivi. Kala kana bururuka usikatuwe nyayo kundaka ona haswani. Sigamaya minogako.